Funda juhudi. Hey, what's up, beautiful people? What's up, fans and supporters everywhere you are? This is 257 DFTV on the main mic. It's your boy Ismail G. Mike, you're pini kuna mwanangu hapa. Karibu sana, bro. Yeah, asante sana. Mwanangu wananze kwa nataka kujua wanaongea na nani kwanza? Yeah, wanaongea na Streberboy. Streberboy. Streberboy, jaribu mayani sauti pe maisha ndugu yangu. Utafikiri una kibadibadili fulani hivi. Uko poa? Yeah. Uko fresh lakini? Yeah, mzuka. Yep. Streberboy ni mtu gani? Mtu fresh. Aha, yani Streberboy, yani namaanisha maana Streberboy ni nini? Yeah, Streberboy ni kijana mpambanaji. Yeah, it's like a hustler boy. Yeah, like a hustler boy. Yeah, kwa nini ulichagua hiyo jina, hilo jina? Ah, sababu mimi ni kijana ambaye najituma sana. Lakini lazima niwe na jina kama hilo. Yaani ndugu yangu, lakini watu wengi yani hivi yani hususan mwa hii nchi ya Burundi. Yani sio ta nchi ya Burundi tu, yani bara Afrika lote. Au kiona kijana yule, kila mtu anakuambia ah bro ame hustle. Lakini wewe kabisa ndio ukathibitisha kabisa mpaka unakuzuka na hilo jina, sio? Yeah. Ah, Streberboy ni mtu gani, anafanya kazi gani, nini? Uko hapa kama muuza mandazi, kama mfanya nini? Yeah, mimi nipo hapa kama mwanamuziki. Mwanamuziki. Yeah. Mwanamuziki. Streberboy, wewe ni mwanamuziki. Yaani muziki wako ulianza lini kwanza? Muziki wangu nadhani long time sana. Yeah. Yeah, mimi nataka niongelee kwanza kuhusu issue zako yani za muziki. Si ndio? Yeah. Streberboy, tukijaribu kupiga story, yani unaweza kuniambia day one kuanza muziki. Ilikuwa vipi? Ulikuwa wapi? Nani alikupa idea? Yani idea ulitoa wapi? Nafikiri mimi kuanza muziki ni wakati nimekuwa naona my brother wanaimba. Na mimi nikasema kwa nini na mimi nisifanye niwe hivi. Yep. Kabidi nijaribu. Sasa nilipojaribu nikaona da. Kama mimi naweza pia. Wakafika wananisupport, wakasema kuwa pambana na wewe sababu tunaona mbele ni pazuri. Hao kaona mimi ni msanii kabisa. Baada ya kutry two first song ukaona kabisa imetiki bana. Yeah. Unaweza kuniambia yani nyimbo gani? Yani track ya kwanza ulianza nayo? Ya track ya kwanza imekuwa ni Bedu. Bosi wangu, sikiliza, ukitaka kuintroduce muziki wako, yani afadhali nipe kapera kidogo, yani na mimi kama mtangazaji nifika naona hii ngoma kabisa, ndio maana ikampush akaona kabisa naweza. Ya imekuwa ni Bedu ambayo nimerecord kwa nani, kwa Call It The Magic. Nipe kidogo. Laza kidogo. Ndata make up yourself ito. The reason why I'm addicted, oh, I know the woman, oh, yeah, oh. Sometimes make us speak that, yo, carry your body's bombastic, oh. It's like Paris, Megan, oh, yeah, oh. Sawa, nashukuru sana, ndugu yangu. Bosi wangu, kabla kwanza. Yeah. Unajua? Yeah, asante sana. Ya kabisa. Bwana, let's speak of kuna EP moja imeachiwa hapa. EP inaenda kwa jina ya Success. Yeah, Success. Na nikijaribu kuona tracklist ya EP, zipo yani majina ya Kiswahili, sijui majina ya Kiingereza, sijui majina ya Kirundi. Afu tunaenda Maibu, ukuhamba ndoroka gani? Ya hiyo ni Kizulu. Ya imekuwa ukuhamba. Yani kama kuzika hivyo. Ndio kizuri hicho. Yeah. Afu hii Success naona kijaribu, yani nikijaribu kufuatia kwenye mitandao yako. Yeah. Haijapata, yani hajaenda mjini sana. Na ngoma naona kabisa afadhali imeenda mjini kidogo, imejikaza, ni ngoma inayotamba kwa jina la Rotate. Yep. Rotate. Hivi tuongelee kwanza kuhusu hii Rotate. Rotate. Yani hii ngoma hizi sijui mitandao yako naona Streberboy Vevo, Streberboy Official. Yep. Ngoma zote afu ukiingia nani yoyote tu ngoma naikuta. Yep. Hivi mitandao yako nani anakuwa na control? Yeah, management. Una management? Yeah. Management gani? Sababu hii ngoma nako hii ngoma hii Rotate. Yeah. Sababu gani nakwambia kwa mmeshika? Naona imeenda kwa haipo kwenye nani? Haipo kwenye mtandao wako, kwenye channel yako. Yeah. Ipo kwenye black, kwenye mtandao wa black market. Yeah, Black Market Africa. Yeah, Black Market Africa. Yeah. Awa ndo management wako? Yeah, Black Market Records. Awa si Waganda awa? Yeah, ni Waganda. Bosi wangu, hey. Kwanza hongera ndugu yangu. Asante. Hivi connection uipata vipi? Connection, yeah. First time nimekuwa IG. Kaonaga jamana ni test.
So, IG uko ya haya mambo ya mitandao ya kani test anambia kuwa chukua namba yangu ya nani ya WhatsApp tuongee. Mimi ikabidi nichukue. Sasa kupotezea kama wengine wasanii wanavyopotezea yani. Wewe ni ujinga. Msera hakujenti. Juu sasa yakwambia tu wewe anachukua namba yako tuongee direct. Sababu nimeonaga amenifollow ila mimi nilikuwa simjui ni nani. Ya. Sasa aliponiambia hivyo kuwa ni mtest ikabidi ni mtest limoja. Kafika na mtest WhatsApp imekuwa ka Friday na wazi. Afu Monday ndo ikabidi anijibie. Sasa akakuwa ananiambia kuwa yani ulimtext Friday akaja kujibu Monday na kukata tamaa. Mimi sikukata tamaa sababu sio mimi ndo nimemtafuta ila alikuwa ananitaka mimi. Na kupata. Sasa ikafika hiyo Monday akafika na nitest kaniambia kuwa I'm the CEO of Black Market Africa or Black Market Record. Sasa tumekuwa tunapendelezwa na kazi yako. Hizo kazi unazipata wapi ndugu yangu? Sababu unaona yani channel zako kabisa hazina watu. Hazina watu sababu hiyo unakuta ni nyipi. Zote ni zipya. Ni kama wame boss wangu nakuwa na promoters fulani sana. Sababu naweza nikasema labda hao ma promoters ndo wakafanya kazi zako zifike kule na ni Uganda kule. Hata mwenyewe sijui ndo maana mtu naweza yani Mungu hapa lakini wanasikia wengine wao. Exactly. Yeah. Hapa akakwambia mi boss wanani wa Black Market Africa. Yeah, Black Market Record. Akakwambia mi nataka kuingia kwenye mkataba na wewe nini? Mara kwanza amenambia ni send songi zangu ambazo zipo mimi nikaonesha kwa songi zipo lakini zipo studio. Hazijatoka. Yaani hujapata namna ya kuzitoa kule. Namna zimekuwa lakini songi zimekuwa zaidi ya 6 zipo studio sasa. Imekuwa inanibidi nitafute management ambayo naweza nikaingia nao mkataba kusudi pia nifanye nikuwe na iachia kipi hivyo. Kanaambia so tutumie hata draft ya hizo ngoma. Ya hizo ngoma tusikie. Sababu kuna collaboration moja ambayo nimekuaga na nani na Maxi from Nigeria. Ikabidi ni wewe collaboration na Nigeria. Ukaipataje ndugu yangu? Mimi nataka kupa yani hizo connection hizo ndio watu wa Burundi yani tunakuwa tunamiss sana. Ni hivyo tu unajua kuna wasanii ambao wanaingia IG wao wanaenda ku like picha za wanawake wanafanya ila sisi tukiingia IG tunatafuta hizo connection na watu kabisa. Chukua hiyo. Thanks sana. Sasa akasikia kaniambia hii ngoma ni kubwa. Sasa ngoma gani hiyo? Rotate. Hapana. Hiyo collaboration yako na nani? Haijatoka bado. Yaani bado ipo kabatini yani. Hiyo imekuwa ipo sababu huyo jamaa na management na mimi na management sasa inabidi makubaliano hapo katikati. Sababu watu ambao wamekuwa wanapata EP, hiyo songi wameipataga mara kwanza boom play Spotify. Lakini wakikuwa wanaikansu, wanairemove mara moja sababu pameingia kitu katikati hatukuelewana. Management ya huyo jamaa na yangu. Sandoma na songi paka hivi. Lakini hope ipo kama hiyo ngoma itatoka. Itatoka sababu hata ngoma yenyewe aliyeitengeneza ni Call the Magic. Zaidi ya mwaka ninayo hivi. Lakini kabisa wewe yani huyu Call the Magic kuitengeneza sio issue. Lakini hizo management zako na za huyo jamaa wa Nigeria. Yani una hope kama zitakuja kubaliana kuhusu hiyo nani hiyo ngoma afu itoke. Hope ipo sababu Black Market ni label kubwa East Africa. Natoa wasanii wakubwa wa Daddy Andre, wanani wengi sana, Shakira wanani ni wengi sasa so mbaya kusema kuwa itatoka. Mimi naamini tu hawajajipanga vizuri kwa ajili ya kuachilia hayo. Afu mimi naona katika EP ndio maana nimesema tuongelee kwanza hii rotate sababu ndo ngoma kubwa. Hapo juzi kati nilikuwa naangalia ikapigwa RFI mwanangu. Hongera sana. Asante sana. Ongea. Hiyo song hata nani CEO wa lebo yetu sababu wakati amesikia kaniambia kuwa hiyo ngoma ifanyie kazi. Sitaki ichelewe. Ikabidi tushoot video. July ndo tumeshoot video lakini tumeachia hivi. Mwanangu hiyo ngoma mimi kwanza uliponitumia linki kuiangalia nikasema hiyo ngoma ni kubwa. Hapo baada ya kuiangalia tu kwenye nani ile YouTube ya Black Market. Nikaona RFI nikasema kumbe ile ngoma ni kubwa kabisa. Thanks. Hongera sana kabisa. Asante sana. Hapo bosi wangu wasanii wengi hususan nao wasanii wa chipkizi hao. Yaani wanapenda kuingia nani kwa kuingia kwenye mikataba na management.
yani kwa kasi sana bila kuwaza sana, yani labda bila kuwaza huko mbeleni huko nikishakuwa msanii mkubwa, yani anaona tu management inakuja na yeye anaenda tu direct bila kuwaza bila kusita. We huna wasiwasi wa fulani hivi kama unaweza kusema una wasiwasi wa kusema kama hii management itakuja kuniharibia kazi? Sasa nimeona yani mitandao yako yote hivi wao ndio wanaitumia. Ya naweza ikakuwa sababu hasara kazini hapo. Mm-hmm. Nafika mara nyingi. Yep. Ila mimi stege, yani sio kwamba mimi natarajia iwepo, lakini kiwepo inaweza ikaja sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, sio mimi ndo nayepanga. Mara yani mara yako ya kwanza kuona ngoma yako inapigwa RFI, ulijisikiaje? Imekuwa vizuri sababu hata huyo nani DJ ambaye amekuwa anai select katika hizo nani alipoonaga hiyo songa akaniambia kwa to ameandikiwa katika Kifaransa kwa Saint Belle chanson jeme. Mm-hmm. Kaonesha thanks brother, lakini hiyo tafuta connection kuifikisha kule ni management mwenyewe. So ni management, ni manager. So management sawa. When do you ifikisha kule? Mimi sijui sababu unapokuwa una publish kitu. Mm. Ya inabidi unakuwa una tag major fulani. Boss wangu, Unapost tag hizo major, zina pana sawa na wanaweza wakaingia wakasema kwa huyu ametutag, acha tutizame hicho kitu. Wenda wamekitizama wakakipenda. Wakakipenda. Yaani wewe kivyako yani muziki wako kwa uzuri wako ndio unasababisha yani muziki wenyewe ndio unajipush. Hakuna kusema kumpigia simu fulani wewe nitafutie nani, nitafutie connection na nini. Yaani muziki wako ndio unajipush tu. Tunaweza tukapigia watu simu sababu kuna wakati hata vipindi tunaomba lakini tunanyimwa. Uh-huh. Na tunarekodi vipindi wanazikasa. Naona ni mpango wa Mwenyezi Mungu sababu Mungu akishapanga kitu lazima hakuna kupindua yani. Yeah. Bosi wangu hongera sana. Ya, yeah, asante. Alafu bosi wangu mimi nataka nikuulize swali yani ni kama la kizushi. Imeonekana sana wasanii wa Burundi hivi wanaendea kiki sana. Hadi kuwapelekea wengi wao kufungwa nini? Wewe mambo ya kiki na muziki unasemaje? Unaongelea nini? Yaani toa maoni yako. Unajua kuna baadhi ya management. Inaweza ikawafundisha wasanii kuwa kwa sababu ya kupush kazi zao lazima kiki iwepo. Ni sasa na msanii anatumia nguvu sana kupitia kiki. Anaona bila kiki sifiki, siwezi katoboa. Sasa mimi siwezi nikatumikisha kiki kuwa ni kubwa sana kuzidi kipaji changu. Yani unategemea kipaji kiki. Mimi sitegemee kufanya kiki sababu muziki unajipushi mwenyewe bila kiki. Wewe unajiamini? Sio kujiamini ila ni kutokana na management gisi na kufunza. Kama management yako inakufunza kuwa kiki ina nguvu kuzidia kipaji chako, lazima utengeneze kiki sana. Yep. Yeah. Asa bosi wangu, nataka nikuulize. Kwanza ni mimi siwezi kumaliza kipindi bila kulani. Siwezi kumaliza kipindi bila ku challenge. Kipindi kinapanda? Taratibu. Kinapanda kweli? Lakini sio sana. Acha nijaribu hilo. Nataka uniambie yani congratulations kwa Kirundi. Congratulations kwa Kirundi. Congratulations kwa Kirundi. Kama kabisa Kirundi kinapanda. Congratulations like félicitations. Like félicitations. Kwa Kirundi. Hiyo inatokana na aina yenye mtu anaweza kasi. Wewe ongelea yani unavyojisikia hiyo yani. Mimi kanuni mtu akifanya kitu kizuri naweza nikamwambia ubawe. Ubawe. Mwanangu wewe Mrundi kweli? Mano hilo neno ndo mara kwanza nasikia. Afu mimi Mrundi kwa babu na bibi mtu. Hiyo vinatokana sababu ubawe. Shee. Jamani wewe kama uko Mrundi kabisa. Ako original Burundi anako naangalia kipindi hichi. Naomba kabisa dondosha nani. Dondosha comment yako. Naambie congratulations au felicitations kwa Kirundi. Yaani jamaa anaponiambia mimi naona ni kizuru. Ubawe. Inatokana pronunciation ya mtu. Yaani inatokana na mazingira ambayo mtu amekomalia. Naweza nikaiandika ikatokana unaielewa. Kuliko gisi ninavyosema mimi. Bosi wangu ilikuwa kipindi cha introduce labda ukitoa nyingine kazi karibu tena. Yaani kama yani unaona ni swali gani ni ambalo sijakuuliza na unaona kabisa ile swali liko kwa kwangu. Ninaweza nikanifupisha au ninaweza likawa important kwa kupitia kwenye muziki wangu. Hakuna Kiswahili, hakuna swali ya nani ya kupush mtu. Ila vyote umeniuliza ni vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika vinaendana na
Na mziki wako. Na mziki wangu. Isipo kwa tu Kirundi kukuangusha. Ah, so kuniangusha. Una kumepatia kweli. Kazi yangu, ya. Ehe. Ya. Ya, naona maswali yote yako poa. Ah, maswali yapo poa. Hakuna ambalo nimesahau kukuuliza. Atukongolea watu wengine ama vingine. Na ndo kitu ambacho mimi napenda tukifanya. Tukifanya kipindi unaongelea kuhusu kazi zangu. Haya kabisa, tukijaribu kumaliza chapuchapu, yani ni maneno gani unaweza kuambia mashabiki zako, mashabiki wa DFTV? Yani unaona yaweza kukawa important kwako. Waambie mawili matatu ili tumalize chapuchapu. Kitu ambacho naweza nikaomba mashabiki ni support. Support. Wazidi kusupport vitu na wakusupport kupitia nani, sijui channel gani, sijui IG unapatikana vipi, FB unapatikana vipi. Ya, hizo channel, sababu hata mimi wakati naingia YouTube naona watu wengi wananiambia tunakukosa, sababu wapo wanaenda wanakutana vitu vipo katika nani ya black market. Ndawaelekeza vizuri kwa. Ya, sasa wanapoandika Yaro IG wataona real Streberboy. Na wakiandika FB Yaro wanaiona real Streberboy. Yaro, Y-A-R-R-O. Yeah, Y-A-R-O. Yaro. Yalo. Yaro. Uh-huh. Yeah. Wananipata kote na YouTube channel ni hivyo hivyo. Yaro. Streberboy. All Streberboy. Vevo, Streberboy official. Official Streberboy. Yeah. Sana sana ni Black Market Records, sababu ndo lebo yangu ambao wananipatia ndani. Yes, napenda sana yani unavyojipush, napenda sana kiswahili chako, napenda sana yani unavyojiongelea, napenda sana unavyojiamini. Na kama kuna tufuatia kabisa, na kuomba mfuatie kijana kabisa na kipaji. Mimi mwenyewe niliposikia nyimbo yake ya kwanza nikamkubali, afu nikaona nyimbo inapigwa RFI, naweza nikwambie yani ni msanii mmoja miongoni mwa wasanii wachache ambao nyimbo zao hapa zishapigwa RFI huko. Afu naweza nikasema ni wewe ni msanii mmoja hapa Burundi ambaye ashafanya collaboration na mtu wa Nigeria, japo hatujaiona. Collaboration ni nyingi sana Nigeria. Siwezi nikathibitisha sababu sijaiona, lakini kama ipo kabisa, congratulations for that. Yeah, thanks. Afu ningependa kabisa mbaki mnatufuatilia, kama hujafanya subscribe please do it. Afu kishaona kikipindi, najua nimeboronga, kama sijaboronga niambie wanampatia, kama nimeboronga niambie sasa ili nipate pa kukosoa. On the mic yokuwa your boy Ismail G, tuonane baadaye. Yeah. DDF TV. Tunda juhudi.